Askofu wetu Mungu Konstantini, mheshimiwa makasisi wetu, mashemasi na watendaji watu wote, tumwombe Bwana kwa ajili ya taifa letu, rais wetu, viongozi wetu na majeshi yapenda dini, tumwombe Bwana kwa ajili ya mji na mji wote na nchi zote na shimo kwa imani, tumwombe Bwana ya majira mema ya mwaka kupata nguo ya kutosha, hewa safi na roho kutosha kwa ardhi, tumwombe Bwana mwambie lazima basi. Kwa ajili ya wasafiri hewani, juu baharini, majini na nchi kavu, na kwa ajili ya wagonjwa na wachoshwa na mateka kupata uhuru, na kwa ajili ya ajili ya wokovu wao, tumwombe Bwana kuokolewa kwa kila sikitiko, ghadhabu atanahitaji, tumwombe Bwana unahurumia, usaidie, utuokoe, uturumie, utufalie Mungu kwa neema yako unahurumia, mkumbuke mayakazimu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele. Amen. Bwana nimekuita unitie kwa utukufu wa kuokoa na uwezo
Bwana kwa wana wake akisema Njooni mwone pale alipolazwa Bwana kwa kuwa kama mwema